Katika nyakati hizi, wanawake kwa wanaume wanatafuta riziki yao na inapowapelekea kwa kazi fulani haina budi ila waifanye kufuatia hali ya uchumi na uzidi kupanda kila kuchao. Patana na Maureen Nyambura, mwanamke ngangari anayepambana na mashine nzito ya tingatinga katika ujenzi wa barabara. Nyambura anatueleza kuwa alipenda kazi hii ambayo imekuwa ikitawaliwa na wanaume kwa muda mrefu toka akiwa mchanga. I used to kuda hizi magari za bao huko chini tukienda kupeleka ng'ombe, hiyo ilikuanga kazi yangu. Dereva huyu wa kike anatufahamisha kwamba haikuwa rahisi mara ya kwanza alipotaka kujiunga na kampuni za ujenzi kutokana na jinsia yake iliyoonekana kuwa dhaifu. Unaweza enda uwagongee gari juu nilianza na excavator. So wanakuogopa mpaka ukienda huko unaulizwa, "Wewe ni operator?" Naambia, "Yes, mimi ni operator." Naambia, "Najiamini naweza." Hata hivyo, uzoefu wake wa kazi hii sasa umempa uhusiano mwema miongoni mwa wenzake wanaume wanaofanya kazi pamoja. Imekuwa poa juu wamekuwa supportive kwangu. Wamekuwa akini support, wananionyesha kwenye nikienda kobo, wananionyesha ni hivi. So they have been very supportive to me. Sasa hii naweza operate double drum, naweza operate excavator yenye nilianza nayo. Naweza operate ile PTR. Tukiangalia jinsia ya wanaume tunaona kwamba hata wao hajaachwa nyuma, hususan katika biashara hii ya ususi ambao wengi wamekuja kuienzi. Joseph Kamau ni kijana aliyepata riziki kutoka kwa kazi ya ususi baada ya kuhangaika na ukosefu wa ajira ya kazi ya stima aliyoisomea. Venye miaka ilikuwa inaendelea, ilikuwa ngumu sana kupata kazi stima. Unapata kazi within a mwezi, unapata kazi once, no? Na lazima utadifa nyumba yote. So nika opt nikimbilie the industry. Kamau alikumbana na changamoto alipokuwa anaanza kazi hii ambayo ilimhitaji ahusiane zaidi na wanawake ambao ndio wateja zaidi. First nilikuwa shy boy. And then the other challenge was your time. Bado sikuwa nimejiamini kabisa. The ladies used to talk about my dress, you know. In your place, so I had this mentality of art one pen. But nilikuja tu hivyo kama hivyo. Kutokana na uzoefu wa kazi hii aliyopata, msusi huyu wa kiume sasa anafurahia kazi hii inayompa kivuli kutokana na kiangazi cha ufukara. I don't have to hustle hard. I don't have to compete with anyone. It's about being smart. Kujiamini. You unapata wewe ndio unatafutwa. Unaona? Another thing napenda nafurahia about the kazi ni kuwa size it able to cater for all my bills. Basi kazi ni kazi, bora riziki ya maisha, haswa katika nyakati hizi ambapo wengi wamekumbwa na ukosefu wa ajira. Nikiripotia TV47, mimi ni Zipporah Siokau, County ya Kiambu.